Yes.
lakini wale kiongozi wapo kama nani usiende hapo mimi mosi nenda kani nenda kikorora amana kani kwa sipe enda kuona kama mama mnyi kiweze kumatuma nenda mkida homa kwa tunze umetunza kanisa hili. Nasema asante kwa wamama waliofanya kazi tangu hapo mwanzo mpaka kanisa imefika mahali lipo. Walipoungana pamoja na wazee waliowasaidia kazi hii mpaka mahali imesimamia. Nasema asante kwa viongozi na wasio viongozi. Kwa kazi waliofanya katika Nyangega Assembly basi mgizi jambo. Bana baba kana kubaya yeye na biso kuruba kasi zuri. Bibuli bijango na madirisha muri nera no muri mena. Bakola kimirembe asante duri yangege. Bakasi zikrowe za sana. Usandi zikwa na bicho bandi bitu muzimbega rugano. Bandi chimino kandi batangaza nyendo. Umuntu abena mu kandi bagasi zuri. Ukono kwenye sai kubumba ku Rwanda. Kino na sai witu. Kwa Yesu Kristo mwenye sana. Tukai chini.